Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Mtazamaji wa Majanta Online TV, niseme tu Happy New Year kwa yoyote pia ambaye anaendelea kufuatilia Majanta Online TV. Basi Mwenyezi Mungu akubariki sana, na hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunakusogezea kupitia Majanta Online TV. I hope mwaka umeanza vizuri. Update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzitoa kupitia Majanta Online TV. Bana, mimi bado nikiendelea kukusogezea taarifa mbalimbali za soka kupitia Majanta Online TV, na taarifa za uhakika zaidi ambazo pia tumekuwa tukiendelea kukupenyezea kupitia Majanta Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Bana, hivi karibuni tunakumbuka Young Africans waliweza kutuma ombi la kuweza kuzinasa saini za wachezaji wawili kutokea katika kikosi cha wanarambaramba Azam Football Club, na wachezaji hao akiwa ni Akaminko James huyu na Kiple Junior. So mmoja kati ya wachezaji ambao wananchi Young Africans uongozi uliweza kutuma dau au uliweza kutuma request, na mwisho wa siku kuweza kusikilizia dau la Azam Football Club na mambo yaweze kukaa sawa kabisa. Na Azam uongozi ukasema unasubiri kwanza umalizane na mchezo wa Mbeya City na mwisho wa siku aweze kutoa taarifa. Sasa taarifa za chini chini zinasemekana kwa mambo yamekuwa magumu, na Young Africans wameamua kuachana na mpango wa kuwasajili wachezaji hao wawili kutokana na dola au dau ambalo Azam Football Club wameweza kuweka, kwa sababu Azam taarifa za chini sana sema wao wameweza kuweka kiwango chao sio chini ya dola 1040 zaidi ya shilingi milioni 900 za kitanzania kwa mchezaji mmoja. Lakini hapa fikiria pia bado dau la usajili kwa mchezaji na mshahara ambao unatakiwa pia kumlipa kila mwezi. Kwa hiyo ukija kufikiria kwa wachezaji hao wawili, si yani ni kama takriban bilioni 1.8 ambazo Young Africans wanatakiwa waziweke mezani kwa ajili ya kuweza kuwachukua wachezaji hao wawili, James Okaminko na Kiple Junior. So moja kati ya taarifa ambazo mimi nakupenyezea. Sasa je, wananchi Young Africans watakubaliana na hili dau? Basi endelea kufuatilia Majanta Online TV, nami nitakuwa pia nikiendelea kupenyezea kila kinachoendelea. Lakini wadau anauliza kuhusiana na issue ya Faisal Salum Feitoto. Jamaa ameondoka na ameelekea Dubai, ambako huko anaenda kufanya majaribio pia moja kati ya club. Na taarifa wengine wamekuwa kidai pia kwamba Faisal kuna baadhi wanamtumia kutokana na vitu ambavyo anavifanya kwenye game ya Azam Football Club na Young Africans. Aliweza kuposti kuaga mashabiki, ni issue ambayo ilikuja kuzua taharuki sana. Lakini pia kwenye game na Mtibwa Sugar, Faisal akaposti pia post nyingine ambayo pia kuja kuzua taharuki sana. Kwa hiyo baadhi pia ya wadau wamekuwa kidisi sana na wakienda vario sana kuhusiana na issue ambazo Faisal Salum Feitoto anazifanya. Bwana, hakikisha una subscribe, una share na ku like, lakini pia comment, na mambo yaweze kwenda sawa kabisa. Mimi nimalize hivyo kwa kusema Happy New Year, mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV, na Mwenyezi Mungu akubariki sana, lakini pia uanze mwaka salama salimin. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.